Zikiwa zimepita siku chache baada ya Simba kufanikiwa kumtwanga Vipers FC ya nchini Uganda kwa jumla ya bao 1-0 na kufanikiwa kupata alama 3 muhimu kujiweka sawa katika msimamo wa kundi C ligi mabingwa barani Afrika, ambapo mpaka sasa mnyama Simba Sports Club ana alama zake 6 nyuma ya Raja Casablanca. Kocha mkuu wa timu ya Vipers FC Bento Bianchi, ambaye ametimuliwa na timu hiyo kutokana na mwenendo wa matokeo mabaya, amewavulia kofia wachezaji wa Simba Sports Club, ambapo amemvulia kofia Clatous Chota Chama Triple C pamoja na Aishi Salum Manula kwa kile walichokifanya, jambo ambalo lilikwenda kudidimiza matumaini yao ya kufuzu tena hatua ya robo finali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika kikosi cha Simba nimevutiwa sana na mchezaji wao Clatous Chota Chama pamoja na golikipa Aishi Salum Manula. Viwango vyao huwa naamini nikimtamkuta Clatous Chota Chama katika kikosi bora cha CAF katika wiki. Nikusii, kabla tujaenda mbele kwenda kuongelea kile ambacho amekizungumza kwa undani kuhusiana na Chama, kocha huyu Bento Bianchi wa Vipers FC ambaye ametimuliwa, kama ni mara ya kwanza umefika katika channel hii, nikwambia asante sana. Hii ni Mtika Sport, sehemu pekee ambayo utapata habari mbalimbali za michezo na burudani. Cha kufanya subscribe, kisha bofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza basi kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali ambazo kila siku huwa tunakukusanyia na kukuwekea hapa. Sambamba na hayo, usisahau kutuachia maoni yako ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila itwapo leo. Kocha wa Vipers Bento Bianchi amesema, "Vipers, ni kweli tumepoteza nafasi ya kusonga mbele katika mashindano, ila tungependa kuona Simba Sport Club ikisonga mbele baada ya sisi kuwa hatujawa sawa msimu huu. Simba ikishinda Afrika Mashariki, imeshinda michuano ya klabu bingwa, ina heshima kubwa sana, ndio michuano bora zaidi barani Afrika kuliko michuano yote ya Afrika. Tunajipanga kwa msimu ujao, tuhakikishe tunafanya vizuri msimu huu. Walioharibu ndoto yetu ni Simba. Yote hiyo sisi ni kutokujipanga vilivyo, ila tunawatakia Simba kushinda katika mechi zao zijazo, ili msimu ujao tutajipanga vizuri ili tuhakikishe tunafanya vizuri." Ni maneno kutoka kwa kocha wa Vipers FC ambaye ni Bento Bianchi, ambaye mabosi wa timu hiyo sasa siku ya jana waliweza kumfungashia virago vyake, kwa taarifa ambazo zimetufikia, kwa sababu ya matokeo mabaya ambayo wamekwisha yapata, ambapo mpaka sasa Vipers FC ana alama yake 1 katika msimamo wa kundi C ligi mabingwa barani Afrika. Katika taarifa ambayo imetoka katika klabu ya Vipers, inasema klabu ya Vipers imetangaza kusitisha mkataba na kocha mkuu wa Bento Bianchi vipunde, sababu ikiwa ni matokeo mabaya wa mwenendo katika klabu hiyo. Klabu hiyo inamshukuru Bento Bianchi kwa juhudi zake za kutochoka wakati ukiwa klabu ni hapo, pia inamtakia mafanikio katika juhudi zake za baadaye. Vipers haijapata ushindi tangu akabidhiwe mikoba ya Bento Bianchi katika kipindi chote alichodumu. Vipers ina 99% za kuaga mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo mpaka sasa imesibakiza michezo miwili mikubwa, ambapo watakuja kukutana na Horoya kabla ya kwenda kukutana na wale wazee wa kunyonga, wazee wa 5-3, nikimaanisha watoto kutoka pale ligi ya Botola Pro, nikimaanisha Raja Athletics Club ya nchini Morocco. Nikusizidi kukaa hapa ili tuendelee kupeana taarifa pamoja na makala mbalimbali ambazo kila siku huwa tunakukusanyia na kukuwekea hapa.